Kamiti iria ikoretwe ikinyaniria guthondekwa kwa mbunge cia muingi ngwatanioini ya NASA igitongorio ni David Ndei riu ni yugite meceba kwitithia Raila Odinga ta mutongoria wa muingi wa keri kiumia turorete kiharoini kia Uhuru Park ambao hawakupiga kura tarehe 26. Tunawahimiza watokee pahali waseme sisi hilo jukumu la mamlaka ya Kenya tumempatia Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Nona gukire ogwo gwatanino ni yugite ritana ya kugiana giathiki hamwe na athirikari igukinyanira mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta agitikira githurano kia mweri wa kanana gitiari na uma na waraganu. It has to be about electoral justice. We are not electoral justice for the 2017 election is non-negotiable. If Uhuru was to come up and say, okay, I admit the 26th election was not valid, and we agree that as a beginning point, we repudiate the 26th election. That then we might have a conversation and see whether it is worth suspending the swearing in about. But it would have to be a very significant admission on their part that they are not a legitimate presidency for that conversation to happen. Mieri ino ikionekana gutigithukana na ya Kalonzo Musyoka uri ukoretwo githingiriria direti yige kuruhanio thirikari-ini uku mutongoria wa kiama giki kia NASA Raila Odinga akihura githuri yake hitithio kumana na githurano gia tariki 8 mweri wa kanana kire kinyeire ni hotanire. Mimi nilipotoa mwito wa dialogue sikufanya hivyo kwa kudhania ama kwa kubahatisha, and I don't want to talk about dialogue again. Kwa magazeti kina kitabu mkasema nimepatia Uhuru ultimatum. I never gave anybody ultimatums. I don't believe in ultimatums. I believe in saying the truth as I know it. Tarehe 30 tumesema na turudi nyumba mara hii tena. Ikiwa kama kipo ndio lazima tufanyike ili tusisiwe na wizi wa kura tena, tutapishwa na tukufre. Kamiti ino ikiuga mukana wako gakuhuthira Uhuru Park uria warekereirio ni thirikari ya kaunti ya Nairobi drama guoyohia makiuga thirikari irongoririe guthinikania kihoto kiao gia gucemania. There's nothing wrong with Uhuru Park. It is not being renovated. We know that the leadership of Nairobi is quite capable of pouring sewage there and doing all sorts of things, but that's the caliber of people we are dealing with. Ginyagia reu county 15 ciitukitie mbunge ici riri county ya Narok yugite ndiracikurana. Kitu kama hiyo kusoya kwenda wapi? Si president alikuwa sworn in mchana, na katiba inasema unakuwa sworn in kwa mahali public ambaye imejulikana. Unakuwa sworn in na Chief Justice, unakuwa sworn in mchana. Kwa hivyo hii inasemekana ni atakuwa sworn in kwa mahali ambaye haijulikani, itatangazwa baadaye. Sisi hatujui. Gwatanio ino ikerekera kaunti ni aho mabe muthenya wa juma kiumini giki kuruguria mbunge cia muingirire mutongoria wa NASA Raila Odinga atanyitwo kurekereria ndumiriri muthenya wa rucio. Giriportera Kameme TV. Ni jitagwa mwaura wa dongo.